Na president wetu Kenyatta, huyu Matiang'i unamwamini huyu. Ni mtu iko na madharau na kiburi. Sasa, deputy president ako na shamba yake pale Sugoi. Kuliko aseme, boma ya deputy president Sugoi inalino na askari waine, anasema ni shamba ya kuku. Kwani wanataka deputy president akae huko bila ng'ombe, bila kuku, bila mbuzi? Si hata umbo wanaweza kuwa naye. Sasa anasema ati kwa deputy president hapana state house, hapana state lodge. Ndio hapana lidwa na GSU. Mimi nauliza kwa Matiang'i iko GSU ni state lodge. Na kwa Raila? Na kwa Kalonzo? Na kwa Musalia? Asichukue sisi kama ni watoto. Ile sarakasi walilete pale bunge. Amefanya mzuri. Kufungua chapter tuanze kuongea. Mambo ya mashamba. Na hiyo tutaanza kuongea. Mashamba ya Maumau ilienda wapi? Ilienda na nani? Hii mashamba iko na kuru ya Maumau. Mwenyewe ni nani na iko GSU ngapi? Hii mashamba ilikuwa ya Maumau. Hapa kahawa. Iko ni ya nani? Iko na askari ngapi? Hiyo chapter amefungua ni mzuri. Na kuanza weekend hii tutaanza kujadiliana. Jadiliane. Kwa sababu si hiyo topic mzuri hiyo? Hiyo topic ni mzuri. Ni topic mzuri tujue mashamba ya Maumau ilichukuliwa na nani? Na ni kwa nini? Na inalindwa na nani? Kwa hivyo yeye akifikiria ati kuna maneno analeta, hiyo chapter tulikuwa tumenyamaza. Hiyo chapter tutaingilia. Na ndio tunasema wale wanasema ati kulikuwa maagano ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, hakuna. Maagano ilikuwa ya sisi wote kwa sababu tulikuwa pale. Na kama wewe na rais mtaondokea hiyo maagano, sisi hatuwezi ondoka kwa sababu tulikuweko. Na ndio watu wengi wanauliza watu ya Mount Kenya, bona wanakatalia hapo? Ni kwa sababu sisi ni Wakristo. Na sisi ni waangwana. Na sisi ni watu ya kuongea ukweli. Tulikuwa pale na kuru na tukakubaliana. Hakuna sababu yoyote imetokea ya kufanya sisi tutoke pale.